kitabu, na unipe na kalamu. Wanafuzia wanadabu, wengi hawana nidhamu. Wengine wendo azimu, wachatoka nga kicha. Wamesahau wako shule, wanadhani ni mta. Masomo si ya everyone kila mse. Wengine walikuja tu shule ni tukuplay. Wazazi na ukaro si ya wataki kupe. Mwalimu nayo huyo wana mislead the way. Tuko darasan, crazy class, tuko darasan. Crazy class, tuko darasan. Crazy class, crazy class inadi. Crazy class, tuko darasan. Crazy class, tuko darasan. Crazy class, tuko darasan. Crazy class, crazy class inadi. How are you? Hope this is for a pharma drug.
jump on there? Yeah, okay. Amara fue un milómetro.
Kila mse, wengine walikuja tu shuleni tukuplay, wazazi nao karosi.